Bwana Ban Ki-moon amewasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bujumbura saa 11 jioni. Alilakiwa na maafisa wa serikali ya Burundi. Kulingana na ratiba, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa atakuwa na mazungumzo jioni hii ya Jumatatu na wakuu wa vyama vya siasa, lakini vile vile mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na yanayohudumu Burundi, kabla ya kukutana kwa mazungumzo na waziri wa mambo ya nje Alain Aime Nyamitwe. Aidha, kulingana daima na ratiba hiyo, bwana Ban Ki-moon atakuwa na mazungumzo ya ana kwa ana na rais wa Burundi Pierre Nkurunziza ofisini mwake Jumanne asubuhi. Viongozi hao wawili watakuwa na mazungumzo baadaye na vyombo vya habari muda mfupi kabla ya Ban Ki-moon kuendeleza duru yake katika nchi jirani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na baadaye Sudani Kusini. Ziara katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini hapa Burundi inadhamiria kukwamua mgogoro wa kisiasa uliodumu kwa zaidi ya miezi 10 kufuatia muhula wa tatu wa rais Nkurunziza. Bwana Ban anataraji kumshawishi rais wa Burundi kukubali mazungumzo jumuishi na wapinzani, lakini vile vile watazungumzia kuhusu visa vya ukiukwaji wa haki za binadamu vinavyoshuhudiwa nchini hapa tangu mzozo uliporipotiwa. Mimi ni Ramadhani Kibuga, Radio Umoja Mataifa, Bujumbura.